haya aleo kuna mazuri. Nataka kale ka soft. Soft chiko. Ka soft. Nataka ka soft kabisa. Ya 1000. Siko. 1. Kwani jasikia? 1000. 1000. Oh. Nataka kabisa. Na mko wangapi leo? Alichukua ngapi? Asimi huwa na hisi tu peke yangu huko. Na unataka nyama ya 1000. Ya 1000 hizi ndio inanitosha. Yeah. Kara na ngaya. Nyama 1000. Yana huko. Ah? Sasa niame niende Tanzania yao. Na uko peke yako? Na kwani niko na nani yao? Si ni mimi tu. Pesa ni yako. Na kwani? Yeah. Kwa narudisha hiyo pesa. Hapana. Narudisha wapi ya? Rudisha pesa kwa wenyewe. Sasa mimi nifanye aje? Ha? Bwana toka hapa. Kana bulongo mati na kodi. Kijana toka hapa, rudisha pesa wewe huna hata bibi na uko na 1000, nyama ya 1000. Hiyo pesa na mama tena iwe ndara. Omera hii, toka. 1000 nini? Ona sura. Eh? Si unipe nyama ya 1000. Wewe usikuje hapa kuniangaisha na 1000. Alright, hii naitwa na low score. Ndio mara di wati ndio mara di. Ndio mara di za de bwana. Kwa nini kile siku mtu lose manunue kitu bwana? Okibiga bocha inpo kani ni ga bocha. Ndio mara di wati ndio mara di. Adwaro ni mondo digine. Dikonya wewe msungucha. Alokne. Eh di loka loka in ko di loko. Kawajo gidulwoti wajo ni Kiswahili. Continue. Kiswahili to winjo. Tudonge ni msungu. Kwa ni msungu winjo ga dok mane. Yesu. Msungu. Ha? Kisungu. Donga we ni kuru misungu kinyalu wacho kisungu ni kecho joge. Tokende misungu. Alido, oweti. Huh? Angoma miyo ginene. Eh, buwana niche ujo joke smaro. Mana tokiara tionja onja ringo kikimusu nakaratina ango. Mana tokiara. Nitu nyo ero tionja kimono pare. Uwenbuja tokero ka jokes. jokes. Kao kutuwaka jokes. Koro vahuo ki, iti wana jokes ikocha. Kao uwenbuja okero jokes. Minjo. Sawa. Kita ngat madwa no muzio nini? Ah, bwana hito titi game. Yani bucha okdua weche mangenyiringo. Funta. Okdua weche mangenyiringo. Dia kama lu kama. Winjo?